Now, one man who knows what it feels to coach the national football team at the Africa Cup of Nations and also record a win is a former Harambee Stars coach, Jacob Ghost Mulee. We sought him out to find out his reaction to Kenya's 2019 AFCON journey this far. Ukiangalia timu ya Harambee Stars vile mabadiliko yalikuwa yamefanywa na ukiangalia Mori ambao walikuwa wanacheza nao, nilikuwa na uhakika kwamba hii mechi haiwezi isha vile ilivyo. Tukapata bao la kusawazisha, tukacheza tena, wakapata la pili. Tukaenda kipindi cha kwanza tuko 2-1. Na hii bwana inanipatia kumbukumbu kubwa sana kwa sababu mwaka 2002 tulikuwa kule Mwanza katika kombe la Sekafa. Na ilikuwa ni vile vile. Mtanzania alitangulia kufunga. Tukapata bao la kusawazisha, akapata mkwaju wa penalti kipindi cha pili akafunga, tukaregesha, Oliecha akafunga bao la tatu, mambo yakaisha. Sasa kwa hisia zangu nilikuwa naona hii itakuwa ni kama the repeat. Na ni kweli tukapata goli la pili, basi Mtanzania akaisha. Nikaona wasiwasi ambao uliompata. Na ukapata kwamba jana safu ya ufundi ilifanya kazi nzuri sana kwa sababu ukiangalia mabadiliko walikuwa wanafanya. Zile substitute coach alivyoziweka pale, kila moja ilikuwa inaleta nguvu mpya. Kila moja inaleta nguvu mpya. Na nafikiri hiyo ndio ilifanya kwamba tukaweza kupata labda magoli matatu. Lakini pia lazima uangalie ujasiri wa Michael Olunga kwa sababu bao alizofunga zote mbili si za kawaida. Wakati mmoja akichezea timu yangu ya Liberty, mechi tulifunga mtu 8 lakini alifunga goli 7. Kwa hivyo sikuwa na ajabu jana. Katika ushindi wa mabao 8 alifunga 7 peke yake. Na Olunga ukitaka acheze vizuri mpe mechi ngumu. Kama Harambee Stars wataweza kujituma tena, itakuwa ni vizuri kwamba tunaweza zoa pointi zote tatu, tukamshtua Senegal. Kwa hisia zangu sasa hivi nafikiria kuhusu vile Senegal atakuwa labda akipigania nafasi ya tatu.